yajayo kwenye shilingi. Kama kile kipigo cha siku ile hakikutosha na unahitaji kingine zaidi ya kile, nipo tayari kukupatia. Kuna siku utapanga mission ikamilike kweli wewe? Did you know that kwamba mimi Vanessa, Vanessa what? Uzembe tu, mwili wako na kitu tofauti. Yes, usitusi Vanessa. Na kutusi eh? Kama angekukuta nahisi kabisa ugomvi ungetokea. Nicholas? Ndio. Nicholas ndio na? Lakini simniambia nikija. Nimekuambia nifuate mimi ninachokuambia. Fuata maelekezo yangu. Rudi nyuma. Kuna njia ya kushoto, njoo na hiyo njia. Sitaki tena bali za rafiki. Michael. Mimi mwenyewe najisikia vibaya kwa kilichotokea. Niwe ndo tutogeli unanifanyia. Uwe ndo tutogeli unanifanyia. Kuna siku utapanga mission ikamilike kweli wewe? Did you know that kwamba mimi Vanessa. Vanessa what? Uzembe tu, mwili wako na kitu tofauti. Yes. Usinitusi Vanessa. Nakutusi eh? Nakutusi. Nisikilize nikwambie. Nisikilize. Wewe unapoteza pesa zako. Lakini mimi natumia akili. Sawa? Napoteza muda. Afu natumia nguvu nyingi sana kwenye kufanya kazi yako. Afu unazungumza. Muda gani ambao unazungumzia wewe? Wewe una akili. Ingekuwa sio shilingi usingekuwa hapa mbwa kasoro mkia wewe. Shilingi. Lenti kama ungekuwa unajua hiyo shilingi yako ina thamani kubwa sana, basi ungeiweka sehemu, ungeituma hiyo shilingi yako, ingeenda kufanya kazi. Na wewe kama unataka mkeka kama hivyo. Unataka shilingi unafanya nini hapa? Una nguvu, unaonyesha kile, yaani unaonyesha wanaume wako. Kama wewe ni mwanaume tafuta pesa na fanya kazi kwa akili. Dokta. Nakuomba sana msaidie mwanangu. Please, nitakupatia kiasi chochote cha pesa unachohitaji. Please, naomba msaidie sana mwanangu. No, sijali madam, ni wajibu wangu. Kwani mwanao amepata tatizo gani? Amepata ajali ya gari. Nakuomba muangalie, please. Usijali madam, twende ukanisubiri ofisini kwangu nikamwangalie mgonjwa wako. Hivi unachokizungumza unakielewa wewe? Yes. Unachokizungumza unakielewa Vanessa? Yes. Mimi sio mjinga. You're a gentleman. Mimi ni mwanamume. Na lazima kama ungekuwa unajua mimi sio mwanaume usingeagiza kazi yako. Umeniagiza nifanye kazi yako kwa sababu mimi ni mwanaume. Ungeifanya wewe mwenyewe. Unacheka. Unacheka, mimi nafurahisha, si ndio? Na hili ndio tatizo kubwa la kufanya kazi na watoto wengi kama nyinyi. Laiti kama ningefanya kazi na wanaume wenzangu, yasingetokea ujinga. Hao wao sio mwanaume. Wanaume wako uko wapi? Ungekuwa mwanaume wewe, mimi na invest pesa. Naweka pesa nyingi, nakupa pesa nyingi za kufanya kazi. Tuna deal ya milioni 250. Kumbuka hilo mbwa wewe. Katika wanaume unaweza kusimama tu wanaume. Usifuke. Usifuke Vanessa. Isije kaivunja tena. Usifuke mimi. Usifuke kwenye kazi zangu. Gentlemen, mimi ni mwanamume. Usinitishe na vishilingi vyako. Unazungumza ujinga tu. Unatoke ni pumbavu. Okay, I'm sorry. I said I'm sorry. Okay. I'm so sorry, Pia. Tunafanyaje? Now you ask me. Tujaribu kupanga plan B. Tujue tunafanya nini, maana
Kwa sasa kichwa changu kimevurugika sana. I think this is not plan B. Plan C. Nitakupigia. Vipi dokta? Safi madam. Anaendeleaje? David anaendelea vizuri. Tumemfanyia vipimo. Inaonyesha hajaumia sana. Asante Mungu. Lakini bado hajapata fahamu. Lakini atakuwa sawa. Ndiyo, atakuwa sawa. Nashukuru sana dokta. Usijali madam. Nashukuru sana. Usijali. Naomba muangalie sana mwanangu. Ndio mtoto wangu pekee ndiye naye. Usijali. Naweza kwenda kumuona? Ndio, naweza kwenda kumuona. Lakini usichukue muda mrefu sana kwa sababu anatakiwa apatiwe muda mwingi wa kupumzika na isitoshe usimsemeshe pia. Nashukuru sana. Nashukuru sana dokta. Usijali, naweza kwenda.
yeyote alifanya tukio hili, nitamtafuta na kuhakikisha anajutia kila alichokitenda. Michael! Yes, auntie. Oh. Mtale. Naam. Ibra. Mambo. Ah, safi, safi. Karibuni. Asante. Ah, shangazi. Tulikuwa tunaomba tuondoke na Michael. Twende mtaani tukatafuta kibarua, tupate cha kusembeza, tupate chochote kile. Sawa, lakini mumwangalie mzenu. Si mnaona hali yake bado haijakaa sawa? Ndio shangazi. Ibra, nasisitiza tena. Kuweni makini huko mnakotafuta vibarua. Msije mkathubutu kuingia kwenye shamba la Mirambo au Mkude. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, ina majina mengi. Shilingi. Si umenielewa? Tumekuelewa shangazi. Basi sawa anti. Siku njema. Sawa. Mwe na siku njema. Haya shangazi. Haya. Vipo. Sawa vitu ba. Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana inaweka